Timu y'enkoyo ya Kenya bagosorinse imyaka 23 nigo ya yerobere bo ikirano busubi minano bya COSAFA entunde yo mwako yiga abwase umukoch Ben Odhiambo atebirimuna bagosorye baye nigo barangi kigima se kiminano gyankyo ne timu y'ense ya Zambia baiga yo kwagosorya na Zimbabwe bo igo Comoros ase biminano binde bya etire nikeza na Comoros in fact a timu yao like 95% ni wachezaji ambao wanatoka France. So sisi ukiangalia ni mostly wale ambao wako nje wako kwa youth teams. So those guys, those are real professionals. But in football it's ile confidence ambao unaingia nayo na mpango yako ndio inamata. So sisi tunaingia pale kama Kenya na unajua wa Kenya wanatua roju. Na the other thing ni vijana ambao tunapeleka pale unajua kutoka under 23 kuna senior team. So ni tunajaribu kuangalia ni nani anaweza kwa ile next step hiyo ya senior team. So na hope kwa hata kwa na fear kwa hiyo big stage wata perform tu vizuri na Mungu akijalia tuweze kushinda. Adding to that tournament ni tournament poa, tumeona iko na teams poa. So pesa tunaenda pale kama team poa under 23 strong yenye iko talented. Mission tuko ready, tuko set, tunataka kwenda kukam na something. Tusiende tu pia trip, tunafaa kwenda tukam na something. Fuicho na jote kamuna something pia itasaidia wachezaji wengi wenye mostly wako wanatatu wenye wako team za mta kupata something hapo mbele. Hapo ese wezi jwanani na kuangalia. Hapo kwa terasa esu kwa juu wezi jwanani na kuangalia. So tukienda pale, ito kujiskuma. Of course tunaenda turudi na kitu kama champions. Of which number one ndio ukumbukwa. So we are very ready kukua kwa hiyo list ya COSAFA Cup kama invited guest na tumeshinda. Group yetu unajua pia wezi underrated team because sa hia kuna wenye wajai mitizo ma team. So but tukiangalia in terms of hizo pool yetu kuna mali tuko yenye wako. Football wise kuna mali tuko yenye wako. So lazima tukonyeshe hiyo level pia.